somochobo songo merobali yabo tamini banyara ko bakego tene nasobo gatagati mu cyoyo asebo igo kiduka nabigo kinse mu cyobo nchuli cyanyara ko bakigo siye ko yako garabo nchuli ngo babwa tobwoba nonyara bo nigabanya nyimbo batanyara ko bagutumeka kinguru ko baseberekani yabo bange korobekana nimo nabasaye unagutumanya umurikito Eric Mawe uyobeke kambia kinse mecho Mubaro omonene bwabasa ligaso mambye litukolya rero beso kya sobonge sobo gatagati mu cyobo songo Elio korokoro bekana na kwamirelia finance bill yo mwaka bikirwibere na 2024 abwasebeso kya sobonge asechinchira au au ndenchira ya moyo kwamirelia serikali asokwenda kunga kubogima Kisii kitu tunasema finance bill hatutaki na tunataka shakayo ashu taxi ametunini kila kitu tuseme uhuru alikopa tuseme 6 point something for 10 years lakini yeye ukiangalia for 1 year and 10 months amekopa 5 point something na anapenda kuruka ruka sana kwenda nje kwa achia mpishi yake yes mp na bikonya rugu afford kuguru mugati 200 and 20 kwa rolire but intuga iko ndo kunya kone no mugati kwa rolire asabisi yo moimere pwe county ya Kisii donya dori sabori nikaba obisaba banya nyimba sicheme chigabaro kana ko bayebereli aba saba igabari ngo kurukuru bikana Elioti baba isago salia enibo. Ukwana somo chubo songo ni goba agendere kumochia finance bilio mwaka wichibibere na merongibere nene. Asibate vrebuna ni geta buwene tiguo nchuro liguwa asenchira chinde chionse. Kulende nyari kubwa kego tukuteru wara sekelimu na tebu atia maya gochia saba na inchi. We are rejecting this bill and we don't want an amendment. We said we are not ready to edit. We said totality that you rejected the bill. We as Gen Z, we are the people who are professionals in this country and we are the people who have been working. We are hustling, but the government is not taking heed of our cries. And we are here saying that Ruto, we must bring the finance bill down. Hakuna kuamend, hakuna kitu yoyote ile pesa tushatoa mbeleni, hatujaona imefanya kazi wapi. Tunaomba tuonyeshwe imefanya kazi wapi. Wanyana bwandi goba mochiri gati ya baraye, abuo egotebekana mna, nigoba abiriba kubika chinkwa na asama tukabu angoiga. Nigoteba mna, nigaba saba, igaba okorokoro bekana, bagu wakano wanena mono kuruwa ziching seche isiko. Azikili ya bate birebuna, nigoba okorabo kubuatekana nogo konga kubo gima na magulie vinto imeense ya Kenya. Nimemsikia Ichungwa juzi akisema ya kwamba kuna baadhi ya wananchi na inchi majirani na zile za ngambo ati zinafadhili vijana kufanya maandamano. Ningependa kuuliza serikali kuu iweze kushika huyu jamaa kwa sababu anaendelea kueneza habari za uongo, habari za chuki kwa sababu vijana hawa wametezeka na ni vijana si wale wa mama mboga, si wale vijana wa bodaboda, si wale vijana wa kupeleka mkokoteni. Nyanabo ni goba aragire kiargo cha sabarai bali babira bagusira e finance bill yo mwako yega. Azeba tebira buna ni goba bikira magani yabo Kenya magigana kupeka magani yabo barabuwa banyene bosi wabo. Tunauliza wabunge wenye tumbo kubwa leo wasimamisha mswada wa ile finance bill na sisi tutawachagua tena. Kama si hivyo, tumeamua kama wa Kenya lazima hii inchi ikombolewe. Ati by next week wataenda recess. Tunaomba au MPs waje watavote yes, tuko na nyinyi kuanzia saa 8 kujeni nyumbani na atukraki mchezo this generation. Noma noma. Mubaro monene bwabasaye banyarikova gwesokia iriko kurukurubikana asubu gatagati bo mucyo songo anene mono kwemurunganeria engana e finance bill asaba boridiye murai bwense ya Kenya Dr. William Ruto kujerigereria asobo ime kodpoteria TV chedikonkuru kwa Eric Mauve reject